Mulingami malamu balinga kapona mbuzite balinga kapona bizalini yango na bengi yomoninga na lisolo ya bolingo maloba ezalaka nguya oyo etondi motema suka sembe boye. Nous prions. Seigneur notre Dieu, le Dieu des temps et des circonstances, toi qui as voulu qu'en ce moment nous soyons ensemble pour que nous puissions parler en ton nom, nous t'en remercions. Ô Dieu, précède-nous dans toutes choses et nous voulons, Seigneur, que tout ce que nous allons nous entretenir, nous allons parler, puisse être, Seigneur, pour ta gloire et ta louange. De le début jusqu'à la fin, nous te demandons ton assistance dans le saint nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Amen. Tunafurahi shibote tutanana munjia tutakuwa tena naitana kaka fulani kila mtu anajua huyu anaitwa hivi na hivi. Nafanya kazi ya Mungu. Unafanya Mungu kazi gani ya injili? Ya injili. Uko évangéliste, pasteur ou bien diacre ou bien? Je pourrais dire nous n'aspirer au ministère. Amen, amen. Ok. Kaka. Ya, asante sana. Naitwa kwa jina la ndugu Alex Chihioka. Nataka kawaniite mwanafunzi kamilifu wa Yesu. Amen. Disciple accompli. Ah bon? Asante. Okay. Asante. Kaka, karibu. Asante. Mimi naitwa Rafael Nalaga. Niko assistant social mzaleka. Bon, nishakafanya kazi za mingi humu. Babi ba fondateur Bele Radio niko ndani. Niko journaliste, niko acteur nacheza kama film. Niko mwalimu nafundishaka. En bref, ndio Rafael yule. Kabisa. Merci beaucoup Rafael. Sapa. Karibu na jipresente. Asante sana. Naitwa Willy Serote. Kwanza niko Mkristo. Amen. Tena niko consultant en résolution pacifique des conflits. Yani tunasaidia communauté namna gani tunalite contre la violence na kitu yote inaweza mene kama vile makuple kwa separation na yote inaweza mene communauté kuishi na violence na baimiza ba résoudre matatizo ya wote d'une manière pacifique. Okay. Asante kaka, karibu. Jambo. Jambo sana. Jina yangu ni Bonheur Bahati. Niko assistant social. Na niko tena mwalimu. Okay. Monsieur l'enseignant. Okay, ni sawa kabisa. Mimi peke jina yangu Furaha Bashukuri. Niko mjakazi wa Mungu. Nafanya kazi ya injili na kazi ya maombi. Amen. Ndio. Jambo. Jambo sana. Naitwa Simon Nyapara Totres. Niko technicien, animateur yetu radio ya hapa kwetu Mkambi. Na presente maémission mbalimbali pale yetu radio. Okay, asante. Tunafurahi shibote tunafahamiana sasa. Tukutanana munjia tutakuwa tena naitana kaka fulani. Kila mtu anajua huyu anaitwa hivi na hivi. Okay, merci. Mtu hii benye tutaongea hapa itasaidia kila mwenye atakuwa na anajikute kwa hii kai tutagusia. Si tuteza za tuko tu tunaongea lakini hatutajua bangapi benye tutaongea hapa tuteza wasaidia. Tutaongelea kwanza tunasema kulikuwa mama
niko mama, nimeolewa, naishi mwangu na mume wangu, naishi mfamilia yangu, lakini zamani nilikuwa naishi maisha yenye haiko ya Kikristo, maisha yenye haiko ya kupendeza Mungu. Mwile wakati yenye nilikuwa naishi maisha yenye haipendeze Mungu, nilikuwa mwangu na mume wangu, lakini mimi natokaka na bengine banaume nje. Manake niko na acha mume wangu nenda tafuta wengine wanaume nje. Kule kwa nilienda tafuta wanaume nje, mnajikuta niko na kiana mamimba yenye haiko mimba ya mume wangu. Lakini na ngoa nafika mimi nazala, tunaendelea maisha vile, nazala mwingine tanto ni mtoto wa mume wangu, tanto mwingine haiko mtoto wa mume wangu. Tunakuta tuko mnyumba na watoto wenye bamwa ni watoto ya ule baba, wengine ni watoto wenye nilileta kule pembeni kwenye nilikuwa nenda nahangaika. Kisha inafika wakati mimi naokoka. Mimi naamini Yesu, mimi nampatia maisha yangu, mimi nakamata decision ya kuachana na ile maisha yote ya uchafu. Wakati yangu ya wokovu inafikia, mimi nasikia dhamiri yangu naanza niderange juu ya kuona gisi mume wangu tuko naye mnyumba, yeye hana habari kama mtoto fulani na mtoto fulani ya kwake mtoto wake. Ni mimi ndio ninajua kama huyu na huyu haiko, huyu ndio baba. Sasa kuona gisi ile nasumbua sana, mimi nakuta inakuwa sa blocage, iko na ni bloquer sana. Nataka omba, nasikia wapi utaomba nini, na huko kwanza mwanamke wa hivi na hivi, watoto aliko watoto yako, ile inakuwa sa blocage. Mimi nafika, mimi naenda kutanana na mchungaji, naambia pastor, njoo hivi nishalomba Mungu msamaha juu ya kitendo yenye nilikuwa nafanya zamani, lakini dhamiri yangu mpaka sasa ingali tunanisumbua mpaka nilombe na bwanangu naye msamaha. Lakini niko naogopa, niko na boga ya kulomba bwanangu msamaha juu sijue ata reaction yake itakuwa reaction gani. Eske atanihurumia, eske itakuwa ndio sasa mimi sijue nijikomporte namna gani. Sasa wewe sasa vile mtumishi wa Mungu, utaweza shauria ule mama, utaweza nishauria mimi mama mwenye niko mwile kaya vile, nifanye nini? Niambie tu mume wangu nitike vyote yenye vitakuwa, kama atanifukuza, kama atafanya nini, au ninyamanze niseme nishalomba Mungu msamaha, basi nibaki na ile siri nisijulishe mume wangu. Wewe sasa vile mchungaji, sasa pastor, utaweza shauri ule mama afanye nini? Kwa sauti mada ni nzuri sana ambayo nifurahia, itasaidia watu wengi sana. Kwa ile pointi tenda kujibia kama kwanza kuna mazambi ambaye mtu anatubwaka yeye na Mungu, na kuna mazambi ambaye ili ujishikie uhuru inabidi utengeneze. Kia kwanza inabidi ule mama enda katengeneze. Akatengeneze sasa na mume wake. Na mlamo kutengeneza na mume wake, tutasoma verse moja mu Bible ambayo itanisaidia. Matthieu chapitre 6, le verset 14, inasema si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Sasa kama ule mama yanaomba msamaha kwa Mungu, eki Mungu yanamsamehe, ndiye mwanadamu mimi kunani ndio nikose kumsamehe? Nikisema kama ule mama anajifungula wazi, eki ana reconnaître, anaomba msamaha na Mungu wake anamsamehe. Bwana kama yeye Mkristo inabidi akubali ile msamaha. Kwa kuwa Paulo anafundisha kusema kila mtu akuje kwa Bwana muali ambaye alijikuta. Ule mama anajikuta anakuta kwa Bwana Yesu Kristo, alikuwa mwanzambi, alikuwa mbaya, na anabeba decision ya kuacha. Ile ni maisha ya kupita. Baniheshimisha, banisaulika. Anabeba decision ya kuacha maisha ya sasa. Kama anatubu, eke baba yana katala, ile inakuwa ni shida ya baba. Haina shida tena ya mama. Mama yashakuya wazi. Sasa shauri na kuleta kwa baba ni kukubali kusoma hivi kama inabidi amsamehe. Kama angataka kumsamehe anachukua sana. Yako naisha. Asante sana. Wewe sasa mtu wa sheria ile mtu anakia na kuelezea kaya yangu njoo hivi na hivi na hivi.
nawe uko d'accord na linye pasteur anasema selon Bible au selon sheria, uko unaona sagisi inawezekana vile baba samee au shauri gani pesa pana? Sheria yote mtu akijiweka wazi, akikubali na anakubali kuacha, sheria inampatiaka tu punition ya kuonesha kama huyu mtu banasoma kalwa banasema selon yenye ulifanya, hii ndio condamnation yake. Mais ile condamnation hawimalizi yake yote mu prison, banakuwa na redure juu ulishakubali kama mimi nilifanya makosa, kuanzia leo na decide kuacha. Sasa nikiendelea sasa mdomeni yangu mu assistance sociale, tunasema kama mtu ukipata opportunité ya kuongea tosha lenye uko nayo, parce que aussi longtemps que unaendelea kubichunga na ndio uko unajiumiza sana. Unaweza tengeneza na Mungu, mais haiko Mungu ndio utakuwa nalala na karibu yako. Le fait que utakuwa naona bale batoto, unaona hao batoto sio ba huyu baba na njoo huyu analala hapa karibu yangu, utakuwa na ile dete mwenye yenye kama uyaitoa nje atosha tengeneza na Mungu, hakuna vile ushafanya. Kumbe tu solution ni sasa alisema ni kuita tu bwana yake kumwambia sijui siku yangu ya kukufa inaweza kuwa siku gani. Kumbe gisi ile ni siri ya Mungu avanke yafikiaka, na gisi napata hii chance ya kutoka mwa ile maisha na kutubu mbele ya Mungu na pia kutubu na mbele yako, kama nilikuwa kanaenda nje aba na aba sio watoto yako bengine ni bako, kumbe naomba msamaha. Ndio sawa. Ile ni mambo ya zamani. Alikuwa hayajua Mungu. Ndio. Alikuwa mgiza, alikuwa anatumikishiwa na shetani. Maintenant que la femme a cru, elle a reçu la lumière. La lumière n'a condamné matendo yote ya giza. Ndio. Anajiretrouve que nilikosea. Comment procéder? Premièrement, je confie au pasteur. Ndio. Si le pasteur est spirituel, atamotivite na atashukuru le mwanamke. Et puis anaweza kupita mbali. Anabakutanisha. Voilà que mkuu mpitia giza, mais leo Mungu anarevele Biblia yako kama alifanya kosa. Pour le domaine de résolution des conflits, nous ne prenons pas la décision pour aller battre, mais nous les accompagnons pour trouver solution pacifique. La femme anasema kweli, analomba pardon, mais nous allons voir comment exhorter le mari en tant que chrétien. Kosa yote napataka msamaha. Si le mari a le Saint-Esprit, parce que mtu hawezi kuwa convaincu na kosa na kuitubu, ile ni grave. Parce que mwanamke anaona watoto alificha siku mingi, mais leo anagundua no, ni kosa. Nikibaki na hii kosa ndakosa ufalme wa mbingu. Kuonyesha mwanaume kama voilà que mwanamke anajua role yake, anaomba msamaha. Vous aussi, apenda kosa ufalme wa mbingu. Vous aussi que vous êtes enfant de Dieu, fils de Dieu. La balle est entre vos pieds. OK. Oui. Ya, nashukuru sana. Kama nilivyosema mwanzo, mimi naitwa Alex Chihioka. Vile vile na niko program presenter kwenye yetu community radio. Nina kipindi ambacho kinaitwa Pambazuka na Yesu na kingine kinaitwa Dini na Jamii. So tukisema dini na jamii inamaanisha kwamba masuala kama hii tunakutana katika hali ya kidini vile vile. Ndani ya dini zote kunapitikana mambo kama haya. So lakini kwa sababu sisi tumesimamia ile umoja au tumesimamia ile amani, kitu ambacho ninaweza kumshauri huyu mama ni kumwambia kwamba jambo ya muhimu ni ile maamuzi ameshachukua ndani. So unajua mtu anaweza chukua maamuzi mazuri, lakini baadaye pakatoka wazo nyingine ambayo inataka isimamishe ile maamuzi yake. So shida ni gani? Kuna watu ndio wanachukua maamuzi ya kufanya jambo nzuri, lakini anapofanya hesabu ya kosa ambayo ameshafanya, anaona kwamba ile maamuzi yatamweka hatarini.
Lakini kitu endeza sema kwamba na vile vile ukichunga ile maamuzi, vile vile uenda kuichunga ndio unajiweka hatarini zaidi. Lakini bora kujiweka wazi na kutubu ili atengeneze ile amani ya kudumu. Yaani kutubu kwake ni kutengeneza amani ya kudumu. Yaani jambo ya muhimu katika hali hiyo ni kuwa mwazi na kutubu yale makosa ili ujitengenezee amani ya kudumu. Nafikiri hayo ndio naweza kuongeza katika hayo. Asante. Kaka, kwa nini wewe wazo yako? Asante sana kwa kauli. Mimi nawazia barafiki walishasema mengi na balionyesha wazi kama ukireconnaître kwanza makosa yako ni parti ya kupata msamaha. Juu ule mwenye banakuwaka biko na kondane ni ule mwenye hakureconnaître kwanza makosa yake. Alifanya makosa lakini hakuireconnaître. Lakini kama una reconnaître nilifanya hiki, unastahili msamaha. Yaani inamaanisha kama ule mwanamke alifanya makosa hayakutanana na Yesu. Ndio kwa kutanana na Yesu. Ikafikia anakutanana na Yesu na anareconnaître ke nilifanyaka hiki, inalomba nitubu. Ile wakati yenyewe anatubu, inabakia sasa responsibility ya bwanake kumsamehe. Na banaendelesha maisha. Asante sana. Sasa papa simopana pande via. Ni kusema inaweza kuwa sawa kisi wenzetu wanamaliza kusema ya kwamba ikiwa alisha reconnaître ile kosa na sherti Bwana amsamehe, kwa kweli atareconnaître kabisa. Kwa kweli kabisa atareconnaître ile kosa na ile kosa kabisa ataiacha ile kutubu yake yenyewe. Wanasema sema eti alitubu na Bwana aweze kumsamehe. Kweli itakuwa kutubu ya kweli, ama ile kosa hatarudilia tena kesho. Ikiwa kama tena ataendelea tena, itakuwa namna gani? Ile ni kesho nizapenda wenzetu aweze kutuambia na kusema eti akireconnaître ile kosa ya sherti kumsamehe. Ndio kumsamehe, okay. Lakini kesho tena anarudilia ile kosa. Bila na regrete na naamini Yesu kama ni wokovu kabisa ya kweli. Juu banasema ukikuwa si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Donc les zamani vyote vishaisha. Haezi tena rudilia juu haiko tena yeye ule wa zamani. Anakuwa mtu mpya. Anakuwa mtu mpya. Ndio maana useme kama hivi anaasha amini, haiko tena ile tabia zake za zamani zote ashaziacha. Kwenye anakamata decision ya kuavue ile faute alifanya, haiko fasili. Juba mingi wanaendaka mkaburi ile jashaka shindwa kusema. Mais kwenye anakamata ile decision anasema mimi nasema, manake anaamini Yesu. Ningependa tena kuuliza kungambo ya kisheria wanasema kama kwa ile punition inapaswa kuwa tusa kwa ile makosa yenyewe ilifanya nini na nini. Okay. Kungambo ya kanisa hakuna punition yenye inaweza tokea hapo. Kungambo kanisa hakuna punition. Hapa toto realizana nje. Bwana anasema na sitaki kuona mtoto macho yangu. Sitaki kabisa mtoto na au ataka mateza fanya sambla kusamehe. Unakuta gisi anaanza angalia watoto, unakuta kuna kwa difference kabisa. Unakuta anaanza ingine swali pili. Kama ule bwana bibi anaminforme, bwana anakata ateze itika sasa ateza katala kusamehe ko libre. Sasa shauri gani yenye uteza ambia ule mama bwana ashakuwa informe na nakatala kusamehe, kisha na sore ya bali watoto tunawaza na sore ya bali watoto benye balitoka nje ya ndoa. Eski tunawaza juu ya avenir yabo? Juu tunasikia shibote, tunasikia mapoint de vie yote nakuwa
vile mama analomba msamaha, vile ashalomba mchungaji, ashalomba Mungu kwanza msamaha, asha informe na pasteur wake, ifo informe na bwana yake. Ukau bwana nakatana kusamehe. Ukau bwana nasema njobe nilifanyaka hivi. Na kwanza partir ya sasa sitaki tena nikuone. Wewe na tule tutoto twako umie sore ya ule mama. Niambie mnaona nitaweza kuwa ukau bwana nakatana kusamehe. Naweza kwanza kurudia nyuma kidogo juu ya kujua identite spirituelle ya ule baba ni Mkristo au ni mpagani. Yesu kujibia mahali mbili. Okay. Kama ule baba ni Mkristo na bwana ya mpagani. Kama ule baba ni Mkristo, ni kusema hakika anajua kama kibiblia kama Mkristo ni sharti tu asamehe kama vile Mkristo. Lakini sasa kama vile mpagani, kwa sababu kama ni Mkristo unajua kama ndio ni mwenzangu alifanya makosa, ni maisha ya zamani, hata baba naye alipita makosa ya zamani ya mingi sana. Anajua kama vile mimi nilikuwa kwa Mungu na rubali nisamee na mimi pia atasamee. Ule ni Mkristo. Mkristo hakuna shida sana. Shida inakuja sana wakati sasa ule baba ana Mkristo. Ndipo inakuja shida. Kama ule baba ana Mkristo na mpagani, shauri ambaye inaweza kuleta kabla kwanza hata kumtuma ule mama kwenda kuprepare, inabidi kwanza pastor ayo bila namuna kanapasha kuprepare eta ya moyo ya baba ili ayue eko vis-a-vis na mtu ili ashiende kufanya kama enda kutengeneza mambo kumbe nenda kuwatisha moyo. Ndio kwa maana ni mzuri kuangalia kama baba ni Mkristo, mama enda kaombe msamaha, baba amuite Bwana, mama ombe msamaha, hakutakuwa shida kabisa kabisa. Ndake Mkristo ataleta jibu kama vile Mkristo. Kama ni mpagani, ni kusema pastor inabidi ajikaze kwanza, anze kuwa na muda ya kuongea mingi na baba ili atayarishe mawazo na moyo wake juu kupokea ile mshale kama hivi. Kwa mpagani ni mshale ataipokea na Mkristo ni mshale. Na kwa Mkristo ya kwa Mkristo tafuta kusema ni kwa Mkristo ni mshale ataipokea na ataivumilia kama vile Roho Mtakatifu atamsaidia. Na kwa mpagani ni mshale kimuingie itampeleka kwa malesio mbaya. Okay. Asante sana. Kaka. Nashukuru sana. So mimi kimaandiko au kiukweli kama gesi sisi tumewekwa juu ya kufanya nini? Kuleta ile usawa au kuleta amani. Biblia kunasema ya kwamba nyuma ya msamaha hakuna hukumu. So kitu ambacho kilitangulia hapo ni kitu ambacho kinaitwa msamaha. Sasa ile masuala nyingine ya kuanza kuhesabu yale makosa inakuwa ni hukumu. Na kwa sababu inakuwa hukumu na wale watoto tuseme kwamba hata kwa masuala ya kubariki watoto kanisani wanatufundisha kusema kwamba haitakiwe tujue ni mazingira gani wale watoto walizaliwa, kwa sababu tunadili na watoto. Yaani wale watoto ni lazima tu waombewe kama wanakuja kuombewa kanisani. So inamaanisha kwamba hii haiwezi kuaffect wale watoto. Yaani ita affect watoto ni wakati ambao huyu baba atashindwa kusamehe. Lakini haiwezi kuaffect kusema kwa hali ya maisha ya kila siku kusema kwamba nao wanahusika katika ile dhambi ambayo mama alikuwa amefanya. Lakini watakuwa affected katika ile dhambi ni wakati ambao baba analeta sasa punition yenye haitakuwa sawa na neno la Mungu. Ndio maana kitu ya maana ni kujua kwamba huyu baba kwanza kama ni Mkristo au si Mkristo. Yaani kabla ya kuomba msamaha kama gesi ya mtumishi wa Mungu anasema ya kwanza ni kutengeneza nafasi ambao yule mama ataombea msamaha. Kwa sababu hata kudunia wanakuwa nasema ya kwamba mwenye anajiexkize anakuwa anajiakize. So hiyo ni terme ya kudunia. Lakini kuterme ya kiroho mwenye anakuwa anajiexkize anajilibere, anajiweka huru. Yaani kile tuko tuna contain liberation ya huyu mama kwa maisha yake ya kiroho. Okay. Kama tunampuse kuomba msamaha juu ya liberation yake ya maisha ya kiroho. Yes. Asante. Okay. Kaka, wende via yako ukao baba anasikia ile anasema mie ile kitendo vraiment siwezi pardonner. Na huyu mtoto wako wale wewe nabo
Ali wanzi tafuta kwenye utendo. Asante sana. Hii ni maka ishaka tufikia. Tushaka zijereza mingi sana. Me consigne moya tu tunakuwa na mu assistance yetu yote. Hatakuwa kina force mtu kama ta decision. Decision inatokea kwa mtu yepeke. Sie ba assistance sociale tunamsaidia kwa ule mtu kumuonesha realite ya maisha. Mkila circonstance tunamwambia ule mwenye anakatana decision itakuwa pacifique. Si bibi anaitika kulomba msamaha na anapenda baishi mu harmoni, basameane. Me bwana anakatana kusamehe na anaoblige kwanza na wewe na bale watoto wenye sio bango toka. Tunabiza kwa ule mtu what if. Okay. Contribution yangu ni kusema ma strategies zetu tunatumikishaka sasa tukafanyia mtu assistance sociale. Tunakuwaka sabili huyu baba mwenye yeye anakatala msamaha ya bibi. Ijapokuwa bibi ashasema ke nishatubu na nishatengeneza na Mungu wangu na nakia tengeneza kwako, c'est-à-dire ile ya zamani inaisha, niko maisha ya mtakaso. Bwana akikatala, sie ba assistance sociale tunamuuliza baba question. Hii tukigeuza contraire yake. Ikute ni wewe ndio ulianguka mwa hii shida. Eske haungekuwa na besoin bibi yako akurumie? Kama na wewe ungekuwa na ile besoin ya msamaha, kumbe na wewe mwenzako unaweza kumsamehe. Sasa sie hatukuwaki na mtu mbio sana. Tunajikazaka tukikamata session moja, tunakamata ta ine, tunamwacha kwanza abakie na wazi. Tunaenda. Mais tunakuwa tena rudia. Juu pour que huyu baba kuitika ni processus. Ni processus na iko na jina yake specific. Hii processus inaanzaka na colère, ndio kwa etape ya kwanza. Tunajere mtu mwenye kwa colère, mais destination ni acceptance. Ndio tunataka maana ule mtu akubali matokeo. Sasa pour que mtu atoke kwa hii niveau ya colère mpaka pia itika matokeo. Hapa katikati kuna kuwaka etape za mingi. Sasa mie kama assistant social siwezi penda nipate jibu ya TikTok. Napashwa kutembea na huyu baba pole pole. Me nasemaka ki hatushindwaki. Juu atuyashindwaka taka yote. Juu tunakuwaka na ma experience ya mingi, tuko na ma example ya mingi. Yenye inakuwa tunamconvaincre mtu paka tu anasema no. Piko siku na mimi nafanya kosa na ndakuwa na besoin ya msamaha. Kama sikusamehe leo na mimi hiyo siku bakatana kunisamehe, vitu vitakuwa hai. Alors contribution yangu ni kumuonesha huyu baba kama piko kitu kinakuwa kishatokea, hakuna tena kisi ya kureparer. Hakuna moyo ya huyu mama arudishe maisha yake nyuma, juu hapa watoto tena batoke mwa hii dunia wasipui. Watoto washazaliwa na we baba haujui kama peut-être mwaba benisio bako. Ndio kwenye utapataka msaada yako. Donc tunaendaka na mtu na ile ma example yote tunamletea ma historia mingi ya maisha mpaka ule mtu anakuwa convaincu na anafikia kuitika. So kivyangu ni baba akikatala ile siku ya kwanza. Mimi siwezi muimposer etiki. Ndaheshimia ile position yake, ndaheshimia mesitakata mguu. Ndakuwa narudia na kuesea tena kumassiste mpaka gisi situation itakuwa sawa na anarudia tu normalite yake. Okay, asante. Papa, wanijia ukaule papa anakatala ule msamaha. Itaweza kuwa namna gani sura ya wale watoto na ya mama? Ok. Quand et c'est punissable par là. Dans mon adultère, déjà batoto bako na baba. Et selon loi pire, les enfants ont droit de connaître leur mère et leur père. Kumbo mama, baba cohabitation itakuwa nzuri. Atakuwa obligé kusema kule ewa. Batoto ni bako kamata charge ya batoto yako. Parce que kule mie binani wakia. Okay. Okau hajue baba wa watoto. Juu ile ndio nafikaka.
Ukau ule mama alikia na mimba alikuwa na vagabonde mais hajue exactement hii mimba ni ya nani. Mais anajua kama hii siku atukutanaka na bwana. Voilà une leçon. Kutanaka hata na watatu wao ile même jour. Voilà une leçon pour ma femme vagabonde. Parce que non seulement les enfants seront victimes, mais madame qui n'a pas victime. Parce qu'elle va perdre son foyer. En plus, les enfants seront en danger. Oui. Les enfants seront en danger parce qu'ils vont se retrouver dans la vie. À quoi m'a bénéficié. Et la vie de la maman aussi, il doit quoi il peut perturber. Ça signifie qu'on va le quoi bien, mais on va pas la la pardon. Parce qu'il n'est pas chrétien. Il n'est pas chrétien. Et quand on n'est pas chrétien, on n'a pas de conscience. On peut agir comme n'importe qui. Parce qu'on n'a pas cette conscience, on n'a pas le Saint-Esprit pour nous convaincre. On a comprendre. Mais il va agir selon la loi, ou bien selon sa brutalité, ou bien selon comme il veut. Aucune loi ne le condamne. Parce que voilà, tout va correct. La femme a commis l'infidélité, la femme a commis l'adultère, l'homme peut se comporter comme il veut. Mais si c'est un chrétien, il a changé, parce que la conversion c'est quoi? C'est tourner de l'autre côté. La femme et l'homme, mais ils ont reçu Jésus-Christ. Ils sont sauvés maintenant. Mais il n'est pas chrétien. Et si l'homme n'est pas chrétien, il est dangereux. Mais comment on est mon Christ? Les disciples ont demandé à Jésus, apprends-nous à prier. Nous connaissons les débits. Pardonne-nous nos péchés, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Oui, oui. Donc si vous ne pardonnez pas, vous aussi vous ne serez pas pardonnés. Alors que le but d'un chrétien, c'est le repos éternel, c'est le paradis. Vous n'entrerez pas si vous ne pardonnez pas. Oui, oui. Alors, comment les mots Christ soient pour que Nami ne fique mon bing, ni pardonner parce que Nami n'y connaît pas. Vous comprenez ça? Pardonner et oublier. Et oui, les pardons. Hata kwa na sababu kila kona mule mtoto inakuwa kanapita. Unaona tu batoto wanaanza mbaba na. Comme l'a dit, c'est pas moi qui vis encore, mais c'est Jésus-Christ en moi. Et Jésus-Christ a dit quand nous pardonnons, nous jetons tout dans la mer de l'oubli. C'est Dieu qui pardonne comme ça. Et si vous avez le Saint-Esprit, vous avez Dieu. Vous êtes obligé d'agir comme Jésus-Christ. Oui, de vivre comme Jésus-Christ, de marcher comme Jésus-Christ. Okay, mais aussi, mon en tant que résolution des conflits. Alors, nous dirons à l'homme, si vous ne pardonnez pas, vous-même vous serez aussi victime. Parce que vous n'avez pas la main. Et le pardon, c'est quoi? Le pardon nous libère. Oui. Le pardon nous fait grandir. Oui. Le pardon, c'est nous sauve. Ukibakia na wewe na bili na utakuwa libre na utakuwa victime au vitu vingine na utakuwa na wewe vie haitaendelea. Nous sommes obligés de pardonner na kufanya maisha mapya na partenaire wetu. Parce que tous les hommes sont faillibles. Et si les hommes sont faillibles, nous sommes obligés de nous tolérer mutuellement. OK. Bon, mimi naanza na mapropos ya Papa Willy. Yeye anasema ye mwanaume iko obligé à pardonner. Haiko obligé à pardonner. Haiko obligé à pardonner. Parce que kitu ya kwanza mwanamke alikutanika mu adultère. Japo faute moya yenye inakuwaka même selon la Bible, yenye nakuwa na reconnaître que unaweza achana na bibi yako ni adultère. Ingine makosa yote pale haikwake na justifier séparation. Mais adultère inakuwa nasema uko sasa libre ya kukamata decision ke naweza muacha wala naweza endelea naye. Donc ukideside ke sitamupardonner ni droit yako. Na hakuna mwenye anaweza kufuata juu akufuatilia aseme oh jua nini ulikatala kumpardonner. Non, alikuwa iko mwadultère. C'est une faute grave yenye hata Biblia inakondana. Mais alishalomba pardon. Mais hauko obligé kumpardonner. Hakuna sheria yenye na kuoblige kumupardonner. Donc unaweza kamata decision kusema non parce qu'il a commettre faute grave tangu leo mimi naye tunajisepare. En tant que chrétien sasa. En tant que chrétien même la Bible inani reconnaître que ni jisepare naye kama iko. Mais usijimarie na wewe. Non, bah qui vit aussi. Il y a pas de problème mais yeye lishamaanisha kwanza.
Civil. Okay, ndio Biblia Maana inasema. ya Unataka jisepare. Biblia Wewe hauwezi shimama. ndio vile. Donc iko libre bale batoto baba kikatala kupardonne batoto banafata mama na yo nani babake na bale batoto banamfuata. Mais hapana, hakuna sheria yenyewe na reconnaître vile. Sheria selon la loi banasema que les enfants ont pour père les maris de sa mère. Ah bon? Et sheria na reconnaître na yo ile article. Manake akisha zaliwa mwako straight ni wako. Maana hakuna mwingine mwenye anaweza pia declare ule mtoto pale. Na kikia declare ule mtoto atamubeba selon madommage intérêt wewe utamwambia. Tunakia kutamwaika hakuna matakia reklame. Batoto hakuna. Maana yake ni bako. Maana yake ni bako. Donc unapasha wakamata sawa watoto yako. Maana yake ni bako unawakamata sawa watoto yako. Yeah. Kauli ni kwako. Okay, aksanti. Nasikia maneno yote ambayo yanazungumziwa huku na kule. Ulisema Okau baba anakatala ile msamaha, anasema mimi sitasamehe. Na unakuta na nakukimbiza ni mama ni mtoto. Bote anatupa nje. Anatupa nje. Pale kulikusiwa neno mbili. Kulikusiwa neno kusema wakati baba ni Mkristo. Wakati baba ni Mkristo, unapaswa kuwa ile msamaha itakuwa pale kama baba ni Mkristo. Mkristo wa kweli hapana wajinga. Mkristo wa kweli. Sisemi wa bongo. Ukienda tambare hapa munini muuliza nani mpagani hapa hautakupata. Ukiuliza nani Mkristo kila mtu ni Mkristo. Njoo sasa na kama ni Mkristo na mwenye iko anabaunganisha, manake yeye pasteur ou bien membre wa familia ou bien rafiki ou bien nani, inabidi atayarishe kule kwenye batenda kulomba msamaha. Sawa kisika kakisema pale, inafaa kujua kule kututenda lomba msamaha, inafaa tupatayarishe. Unatafuta ujenge nyumba ya kabambi ya mzuri ya nguvu. Sherti msingi ikazi ndio nyumba itakamata. Yaani mkitayarisha baba naye mzuri kisha ni mnakesa kumjulisha ni nini yenye mko amo, ile msamaha itafika. Kama sasa baba haiko Mkristo, ndio kumbeba Samuel njia nyumba yenyewe. Ulisikia mwenzetu Rafa pale anasema inabidi sasa kwenda naye polepole na kwenda na muonesha Okau na mimi kesho na mimi ndeza fanya na mimi kosa sawa hii. Vitakuwa yani kama vinageuka. Ingekuwa ni mie njoo viteza kuwa ai. Njoo ile ya kwenda nao polepole. Yani kama mna prepare ule mwenye mtenda lomba msamaha, mambo itakuwa mzuri. Enjoy. Okay. Lakini tunakia kutana mara mingi tunaona msosiete. Baba wanaanza wao viko autorize kufanya infidelite, kuzala kisi anapenda. Bibi iko oblige kuitika kama ni watoto ba kutokea huku na kule, mwanamke huko wote za sema mwa ile ka. Ukao bibi asha informe. Mais bwana anakatala kusamehe au anatika kusamehe. Wewe point de vue yako itaweza kuwa gani? Bibi aseme ambo acha sema na bwana ajue position ya bwana. Wote za shauria. Bon, kwa kifupi ile ninaweza kusema ni vizuri bibi vile anajifungula ashijali tena kitu tajimwa. Bora garder relation yake na Mungu wake kuliko na Mungu. Maisha ni Mungu. Mungu ndio anaweza kutokea kesho. Mwanadamu kusamea, ataka kusamea ile ni jambo yake. Wewe unajifungula, unamaliza mambo yako. Okay. Yeah. Yeah, na mimi nashukuru sana. So hii ni debate nzuri ambayo inaweza kusaidia watu wengi. Mimi kutokana na hii historia ama hii hali, mimi ile ambayo imemtokea huyu mama baada ya kuomba msamaha isimsumbue, kwa sababu maisha yetu iko msiri ya Mungu. Kwa hivyo mikono ya Mungu. Inamaanisha kwamba gisi ameshasamehe
na Mungu anampokea, kwa sababu Mungu anampokea na ndio mwenye anajua kesho yetu, so asijiinquiete na chochote, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yake na kesho ya bale batoto. So ya maana gisi anaomba msamaha, anabatengenezea fitiri ya bien. So naona kwamba amefanya jambo nzuri, na conclusion tu ni kuomba msamaha, ni kitu cha maana. Aombe tu msamaha. Yes, aombe msamaha bila kuangalia vitatokea ni nini na nini, kwa sababu kuomba msamaha ni kazi ya mtu pamoja na Mungu. So hata kama utashirikisha batu, lakini priorite na kwaka ni kuangalia kama Mungu atakukubali. So aombe msamaha ni kitu ya muhimu sana. Bon, mie ndakuwa tofauti kidogo na mwe, ndaongezea kwenye mshasema. Kikubwa huyu mama gisi ashakamata hatua ya kusema kweli, alombe msamaha, na asiishi kulomba msamaha, me atembelee sasa ile msamaha. Maana inabidi tabia yake ya leo na kesho yake ikuwe naonesha kama ile msamaha nililombaka na niko naifanyia kazi. Papa kijime komporte aendelee kushuka na kubembeleza na kunyenyekea na kuonesha kama nataka tujenge vya mzuri, tuishi mzuri. Maana atendelele msamaha kimatendo, isibaki tu kimaneno. Oui, bravo vraiment pour cette femme qui a pris les risques pour Jésus. Oui, elle ne s'est pas sentie ni honteuse de s'exposer. J'ai la loupe. Quant à l'homme aussi de choisir entre la rancune, la vengeance et Dieu, mais aussi en tant que consultant en résolution des conflits, on ne cherche pas les coupables quand il y a un problème. On cherche à résoudre le problème. Voilà que l'homme doit choisir entre le problème et la solution. Ya, ni kusema yeye dada sasa vile shalomba msamaha, asirudie yake tena makosa. Hiyo ni kitu ya muhimu. Juko mtu anaweza lomba msamaha, na kesho tena anarudilia mwa hiyo kosa yenye alilombea msamaha. Kama ni kweli ni Mkristo, alilomba msamaha mbele ya pastor na mbele ya bwanake, asimamie msimamo wake na maisha yaendelee. Okay. Yeah. Okay, sawa kisi benzetu wanasema kulomba msamaha. Iko msamaha ya kweli. Ndio tu kwanza kipupile kwanza. Isikuwe msamaha ya maneno tuseme walisema, na japo matendo itaendelea kwa uchafu vile. Yaani iko sasa msamaha ya kweli, na aendelee kujishusha ili Bwana naye ajue kama sazi moya na mimi kesho nitafanya kosa hivi na mimi nitaomba msamaha. Kifupi ni pale. Utaweza shauri yule bwana aendelee kuishi aina bali watoto wenye ashajua deja kama wapaki watoto yake. Mimi watoto wenye nitaka hivi. Shauri gani utaweza yule bwana? 30 seconds na kumalizia pale. Shauri gani utaweza patia? Shauri gani utaweza patia yule bwana? Wewe saa gisi mwenzako mwanaume utaweza mshauria namna gani? Sawa vile shauri sasa tunaona unasema vile. Ni kutosha tu vyote mkichwa. Kuangalia tu, kuwakamata tu sawa tu na wengine. Sasa mwangu bali wengine wenye wajisaliwa nje. Sasa mwangu bali ni mtoto vile atakusaidia kesho. Ni shauri tu, kuwakamata tu ni mtoto sawa. Ya, mimi sasa vile nilisema l'enfant pour père le mari de sa mère, bali ni watoto yake. Abakamate sawa na kisa nakamataka vingine wote. Asikwe na tankini. Mtoto haiko ndio mwenye kuna problem. Mtoto alizaliwa iko innocent. Mtoto hakuchagula ke usikwe baba yake. Donc kama atakuwa na rakini na bibi yake na fana na mtoto. Donc à considérer ule mtoto sama mtoto yake na maisha yengine. Parce qu'on ne sait jamais. Kesho inaweza kuwa bien kule mbele. Ok, watoto wana problem. Watoto wanajua kama ule baba ni baba.
mama ananiibia siri sasa, na tunamalizana na mama. Kumbe watoto watakuwa affected. Batabakia tuna ile amuru wananipatiaka na ile amuru wanapatia. Endelea kuwapenda tu. Bien sûr, parce que la femme a manifesté ile roho ya kureparer na kuregrete ile alifanya. Alors hata affecté watoto ni betu si bawili, tendea kuwapenda. Na tutabakia na tunasiria. Mie kivyangu tu namwambia Olivier, ujitahidi tu usamee na usahabu. Bale watoto ni wa malaika, balizaliwa bila dhambi, habayui kitu. Kumbe mwenye makosa alomba msamaha. Aba watoto ujitahidi sana basi découvrir kama kulikuwaka conflit entre wao wawili. Affection endelee vile vile gisu waka na tude kumbele. Acha bakomale mzuri, bingine vyote Mungu ndio ataiua. Kumbe bingine viachie Mungu, wewe samee na usahabu, kumalisha watoto mzuri, fitire Mungu anapangaga basi. Okay, merci. Ya, asante sana. So mimi kitu ambacho naweza sema ni kwamba kitu ambacho naweza kushauria hii familia, tusitie tu baba, hata baba na mama. So katika hiyo makosa ambayo imetokea upande wa mama, vile vile zinatokea na upande wa baba. Kitu naweza toa kama ushauri ni kwamba katika yote tusishirikishe wale watoto, kwa sababu hawahusike katika ile ambao tunakuwa tunapanda sisi kama wazazi. Na sababu ya kutokuwashirikisha ni malengo ya kuwatengenezea mazingira ya kuwa na akili ya upande wa baba na upande wa mama. So wakikomana ile upendo ya upande wa baba na upande wa mama, wanatengenezewa mazingira mazuri ambao kesho msosiete yote wala circumstance yote abezi kuwa tofauti na watoto bengine. Jubali komala na ile ideoloji ya baba na mama bila kubagua. So ndo kitu ambacho nasema tu kama ushauri, wasishirikishe wale watoto katika kile ambacho kilitokea. Waoneshe upendo na waishi nao kwa furaha, kwa amani na kwa salama, juu ya kuwatengenezea kesho ambao haitakuwa ya shida kwenye community au kwenye wanaweza kujikutana. Asante. Yeah, asante sana kwa sauti. Kuna la mwisho naweza kuongea kama Biblia inasema le bien ou le mal concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Parce que atujue mashida ingine yatufikiamo maisha nini inaweza inazaa. Hizo mshauri au baba na ile familia kama mambo isha kufika, anasamea, asaulike tu na aone kama ni mambo ambaye hayatokeaka. Ashingishe watoto mshida kama vile mandugu wanasema, abatoe batoto nje ya shida, kama watoto ni ba innocent. Hakuna mtoto kama daftari uzalika kwa dunia anaposema demand kwa familia fulani sana mlizale, hapana. Baba nazarika banaingia ndani ya shida. Ya batoshe watoto ndani ya ile mambo na anze maisha ya sasa. Na labda sijue kama pete ndani ya wale watoto ndio mkokovu wala Mungu bahati yake ya kesho. Alipo sasa watoto bababue abatoe pembeni, kumbi kesho kwa mbele watoto bale Mungu alibatuma ili bakwe maisha yake. On ne sait jamais. Mungu anafanya vitu vingine vinaonekana tofauti kwa macho ya wanadamu, lakini kumbi kesho ina matokeo mazuri. Ndio kwa maana atulizane tu, aweke roho mfasi na apate maamuzi mzuri na itakuwa ndio tukufurahisha. Okay, merci, asante kwenu ni wote. Tunafika mwisho. Tutakonkiri na priere. Karibu. Asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ketie mahali pa juu. Asante kwa kutuikalisha kama ndugu, kwa kujadiliana kwa ajili ya kutengeneza familia zinazokuwa na matatizo na vidonda. Achilia nguvu ya msamaha ikae ndani ya wote wenye kuwa na makosa na wote wenye kukosewa, kwa kuwa peke yako unasema asiyesamehe hawezi kusamehewa. Tuna imani na tumaini ya kwamba roho ya msamaha itakaa kwa wote wanaokujua na kukufuata wewe, ili makosa yawe yenye kusahaulika katika mioyo na kujenga mwanzo mpya. Na sisi tusaidie tuwe katika umoja na upendo kwa ajili ya kujenga taifa, kujenga nchi na kulijenga kanisa. Ni mjina la Yesu tunaomba. Amen. Amen, amen. Okay, asante. Asante. Dole sana mbaba
napesa yo masanjoni okitisa nkembo na yo nabika kati na yo onayeba yo na molino nauti na baputa disisi ya mokili nazala lunate ya emotion moloko na ngesa na nukilo molimo ekolisanga masanjoni nakokaka